Adverse possession ni nini? I'm Jogu, a land surveyor and a financial consultant. So, hii adverse possession inamaanisha trespasser ama intruder ambayo imeenda kwa shamba mahali na akaishi na imefika miaka 12, ujue ako na haki ya kwenda kotini apewe hiyo shamba. Sasa sheria huwa inaargue hivi, kama ulikuwa na umenunua shamba ni yako na uko na title deed na hujaienda kuitembelea for 12 years. Sana mtu ameishi kwa hiyo shamba na onyeshane evidence. Evidence anaonyeshana nini? Maybe aliingia kwa hiyo shamba akalipa kwa Kenya Power akaweza kuweka stima, huwa analipa stima. Alafu maybe kitu kingine, maybe pia maji amekuwa akilipa. Lakini nini, hizo si rahisi sana, kwa sababu siku hizi Kenya Power wamejanjaruka, wanakuambia ili wakuwekee stima lazima uonyeshane ownership documents. Lakini kama ako na hizo, ama let's say ako na barua ya chief ambayo inamconfirmia the last 12 years, ama pia kuwe mjanja kivyake aonyeshane evidence for the last 12 years. Sasa tuko 2024, mtu ambaye aliingia shamba yako 2012 na nini, wewe hujaienda, hauna ruhusa, halipangi, na amekuwa hapo continuously. So amekuwa hiyo wakati yote, maybe ni squatters ama ni intruders ama ni maybe ule neighbor yako encroach shamba yako. Maybe wewe unaishi na tycoon, maybe unaishi na Kenyatta ama tycoon, mtu ako na 900 acres, alafu muamue kuencroach. Lakini si sasa encroach na ameishi for 12 years, ako na right ya kupea shamba na sheria, kwa sababu sheria inaonyeshana one thing, huna importance hiyo shamba, lakini asikuwe na ruhusa. You get it? So kama wewe uliandikiana na sales agreement na mtu ukakosa kulipa before ulipe mdogo ukaishi pale, ujue hiyo sales agreement wewe ulikuwa umeomba ruhusa na ni sales agreement ilikuleta hapo. So pia wenye wanafanya makosa wanakosa kufanya due diligence. Unauziwa shamba na mama, unauziwa shamba ya mzee, ama unauziwa na kijana anakuzia shamba ya mzee, ujue shamba ni title deed na sheria haijui baba ama mama ya mtu. Let me give you a clear example. Nitapeana very tough example. Let's say kuna kijana na mzee. Mzee akienda afanye robbery, kijana wake na bibi hawezi shikwa. Watu wazee wenye wanashikangwa wezi na alikuwa naiba anapelekea bibi mali yake, ama alikuwa anachukua mambo anapelekea wazazi. Wazazi hawezi shikwa na DCI ati wamekuwa kiiba. Hapana. Bepatana. Kama vile Jogu Surveyor anakuitisha consultation fee. Wewe umerob bank ama umefanya kitu, ulipe Jogu Surveyor 500 yake juu ya consultation, ama umlipe akuje kuwekea beacon affirmation, ama umlipe akufanyia land transfer ama succession. Hapana. Sasa mimi sijafanya any fraud, kwa sababu mimi nimeoffer service ukanilipa. Kwenye umetoa pesa haina hiyo ni yako. So ndio maana let me give another example. Kijana ako form 4 akirepu msichana, babake ama mamake watashikwa. The same, huwezi enda kuuziwa shamba, unauziwa na mama shamba ya baba ya mzee. The same, huwezi uziwa na kijana uziwe shamba ya babake. Lazima kwanza afanye succession, na the only time anaweza kuuzia after amefanya succession, ndio ako na right koti imkubalishe sasa kuuza. Na sasa akikuzia jina itakuwa imechange, haezi kuzia na ile title deed ya mzee. Either title deed itakuwa imechangewa, amekuwa land administrator, ama pale atakustate kama beneficiary, na ndio muhimu ku draft sales agreement. So hii adverse possession. So mimi my advice is this: kama una shamba ambayo iko na succession ama ambayo mzee aliaga dunia, ni vizuri mwende muoccupy, kwa sababu maybe wanga mko Nakuru na shamba iko Malindi. Hamjaienda Malindi, title deed tu mko nazo, kuna mtu anaishi, akifika 12 years ataenda na jaji na nini, koti itabadilisha hiyo title deed ikuwe kwa jina yake. So hiyo ndio namba ya Jogu Surveyor. Wasiliana na mimi ama surveyor na Nikomboka. Thank you.